Bwana kupata neema na kibali kuwa mbele ya watoto wa Mungu. Sasa hivyo beliko banalewa, sasa hivyo beliko mwanjia mbalimbali, lakini sikulipa Mungu kitu ili nikwe mpresence yake. Ninasema Mungu abarikiwe. Basi pamoja na yote, siku ya posho tulikuwa na somo yetu. Ilikuwa mzuri sana. Somo ilituambia hivi. Ilituambia kabisa kama Mungu anatuona. Siye kwenye tu hatuone, njo kwenye Mungu anaona. Tulikuwa na somo mzuri ile siku ya posho. Ikatuambia kwamba pamoja na vyote vyokupitia, pamoja na majaribu unaweza pitia, pamoja na kukataliwa, pamoja na kukosa, pamoja na kukosa makao, na wanaweza hata kukusingizia vyenye haujue, lakini neno nasema usiogope. Iko na kuona. Iko na niona. Iko naona kile betuko na pita. Na enjo iko na solution. Sikia nikwambie. Kama Mungu anakuona. Kama Mungu anakuona. Kama Mungu anakuona. Uko na neema kubwa duniani. Juu macho ya Mungu ikakuwa juu yako. Mimi nadhani ya shetani haitakuwa na nguvu. Mimi nadhani macho ya balozi haitakuwa na nguvu. Juu macho ya Mungu iko inakuona. Patia mwenzako mkono. Mwambie usiogope. Mungu iko na kuona. Mungu iko na kuona. Mungu iko na tuona. Haleluya. Tulisoma mambo mengi siku ile. Tulisoma juu ya Daudi. Muzazi wake alipatia wakubwa wake samani. Akaima Daudi samani. Akamtuma kupori. Hakusoma. Yeye na nyama. Nyama na yeye. Yeye na kondolo. Kondolo na yeye. Akisikia sasa kama Mungu anakuona. Kama Mungu anakuona. Mungu aliona Daudi kabla hajazaliwa. Alimuona kabla misingi ya dunia haijakuwa. Jo vile nasie kabla hatuyazaliwa Mungu alituona. Hata tunaweza pita mawimbi fulani, lakini Mungu alituona. Na anatuona. Na iko natuona. Na ataendelea kutuona. Tukasema juu ya Mariamu. Alikuwa na familia ya umasikini sana. Wana masikini. Sieri iko na makuta. Sieri mlanda mbao. Tena mtu wa kucharo. Haikuwa hata mserimala wa Mkigali. Ule alikuwa na kitu. Lakini Mungu aliona Mariamu. Mungu akamtukuza. Mpaka leo dunia mzima jina ya Mariamu inasemewa kwa neema ya kumzaa Yesu. Aone kama Mungu akikuona ni vitu vya mzuri. Amen. Na Mungu akikuona atakuona saa hauna oga. Ukikuwa na woga juu imani yako itayumba yumba. Kisha utafikia lengo. Inabidi ujue Mungu moliamini. Ukishajua Mungu moliamini, ukitafakari matendo yake yanafanyaka, hakika uwezi ogopa kitu. Zaburi anasema, aseni japo pita katika bonde la mauti,
Mungu iko upande wangu. Haleluya. Mungu akikuona mzuri sana. Tulisoma mambo mengi. Nilipenda kurudilia kidogo. Wale wenye hawakukua basikie kama Mungu iko natuona. Tusiogope njala, tusiogope upangai, hata madeni tusiogope, maana yeye ni mwenye mali, fedha na dhahabu. Batu yote ya franga ni batu yake. Ana makuta kule mbinguni, ana franga mbinguni. Juu kama na bimwangaka, juu alisema maana haitakuwa tena, maana haitashuka mbinguni, sino makuta ngikuwa natumwangia, lakini batu yote bafranga ni batu yake. Usikie Dieudonne alipataka shida ya 20,000, lakini juu batu yote ya franga ni batu, ilibidi mtafutia wa 31,500. Juu ile 5,000 auze samaki kugira ngo leo na 5 bigure mwifi. Haleluya. Amen. Mungu anakuwa na kalikile. Imani gira imibare. Mungu anakuwa na kalikile ya mzuri. Imani gira imibare myiza. Na mwanadamu wezi kuwa ni sawa ya Mungu. N'umwana w'umuntu ntago yagira umubare nk'uw'Imana. Amen. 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 Mungu anasema, imani inavuka, tusiogope. Juu iko natuona. Sikia, mwanadamu anaweza kusahau. Unaweza tabeba demande, ushobora no kusaba ukazi, kusaba nguzanyo mukazi, ukapeleka demande, ukajana ibicuruzwa byawe wenda. Tena mwile domeno natumika sana, kandi ukora cyane mu kazi kawe, lakini kama Mungu hayakuona, ariko mu gihe Imana itarakubona, utapata ile kazi na kuzabona kazi. Amen. Amen. Kama Mungu hayakuona, mu gihe Imana itarakubona, hata wanako n'umugabo wawe ataona chupa mafuta ishaisha, azabona mafuta yaragushira. Unaweza muderanja na kuambia unaniona na franga, nubwo wamugata mafuta yawe, Mungu ayaona atise urabona afite amafaranga. Ukuiteka ntarareba. Ayaona mbele kwa yako. Nagarabona. Ayajua kama unapendaka faite na sosiso. Nagaramenya kukundi filiti na sosiso. Satu wataona. Na bibona. Ona vinakuya. Uzabona bishe. Amen. Amen. Tusikwe na ambana. Tusikwe na jipigania sana. Tukaje twirwanira. Usiwe unyumba juu ya nguo. Niwe churugo kubera. Usiwe unyumba juu ya kuemelea nyama. Mungu ataona ile uchu yako. Uwiteka azabona ko ukeneye izo nyama, utaona zitakia mu nyumba, uzabona zije mu rugo. Amen. Amina. Mimi abanisukishe mesha ya mzuri. Nje nako basukisha. Mungu ayaona kile kichwa yako iko uchafu. Uwiteka narabona kuyo. Mungu ataona. Uwiteka narabona. Watu ataona. Na bibona. Ndio mwenye watu ya franga. Ni wewe mafaranga. Atagusa tu huyu. Azakora kukulia na kupatia. Akaza kavuka. Mahitaji yako inatoka. Ujifunze chawe. Haleluya. Amen. Usijipiganie. Twirwanie. Usijitafutie sana. Twishakire. Mungu akituona. Maana ni tuona. Mungu akituona. Maana ni tuona. Ile mavumbi yote iko kwa mwili. Ivumbi ryose riri ku mubiri wako. Itaisha. Ile manzuluka. Uko kutaji umango wa kusamuka ukenda uchuye utaisha, ushafunga lukamba na lipapa nifunga lukamba nikize uwambara lukamba mbere rufungishije, lakini Mungu tu akiona ariko Uwiteka narubona wangu tavala kia $20 usambara $20 20. Haleluya. Amen. Amoya na yote tuko napitia, hamwe muri byose turi kunyuramo, ujue kama Mungu yuko na umeyo kimani likukuwa tena mugezia nenda kucheka lumailo wa mingi yana kunyuza no mu mazi menshi na hata ruhusu ukufe na akasemera kupfa jiko naona wewe akari niye mai bishani bana mu nyumba ngo amazi yigeze kumutera mu nzu. Mimi namaliza sala mtoto ya katika kitofu amaza kubyara umwana atarana kiri mkono ukaanza kurespire
oksijeni ya mubaya. Batangira guhumeka umwuka mubi. Sasa unakanyaga ku kitu kinaenda. Unakanyaga kitana. Vitu vyote vinaanza leo. Bahati ni bosi atia plafond kushamwe. Amahirwe yari atarashira plafond. Joni kabana sasa. Afata hejuru ku basi banduku na uzazi sina nguvu. Namo mubyeyi nta mbaraga yari afite. Nikafunga katoto saka koli. Akana gahambira. Sijali tena kitofu. Ntabwo yari yise no. Niko na kitu mwani niliambia Mungu kwa. Alicho yabwiye Imana. Ni kweli banduku. Ibi ni ukuri byamubwiye Mungu. Abwira Imana. Kama unajua. Nimba uzi yuko. Ndahubiri tu roho moya mu dunia. Zabwiriza umutima umwe gusa mu isi. Ntabwo yavuze imitima ibiri. Na ile roho ikugeukia. Kandi wa mutima uguhindukira. Mungu nitoshe hapa. Mana ukure hano. Na kama unaona njoo gari yangu. Kandi nimba ubona ko ariyo modoka yanjye. Uniuye tu hapa. Unyicire hano. Mungu mimi napenda nianguke osha niua. Chaka kwanza kugawa napfuye. Na maiti yangu. Kandi ntumbi yanjye. Maisi ibebe. Amazi nayijya. Bandu kukumaliza tu. Kurangiza kuvuga ko. Nikashangala nikasikia hewa. Yumva umwuka. Inaingia mwele nyumba. Winjiye mu nzu. Kisha bakabomola kumanjanja. Basenya hejuru. Tena ni mwanamke ndio alibomola. Kandi wumve no. Nikajiuliza kani ni ndio alitumikisha. Yibaza icyo yakoresheje. Mungu aliniona. Imana yaramubonye. Mungu aliwa kama. Imana yari ipo siku ndakia mtumikia. Azaza kumukora. Mungu aliwaka nenda kamituga junishaenda. Yarazi kaza aliwa kule kote kama ndatembea. Yarazi ko ahazagenda hose. Na hata muhatari ya mauti. Ndetse no mu rupfu. Mungu anakuona. Imana ibikubona. Na kikuona. Kandi yo yakubona. Mauti haina nguvu. Urupfu nta mbaraga rwa banduku bakanitosha kumanjanja. Bamusohorera hejuru. Wanaume yote washakimbia. Abagabo bose bahunze. Nikajuluza yule mama alipanda yeye kunyumba. Nibaza ati si uwo mama wayuriye gute. Nikakosa kabisa. Ndio watu sasa wakakuya. Abantu bakaanza kupiga vimachoko ile mlango. Bataja kukubita mabuye. Sudi mlango ivunjike. Kila kuruti rukwe. Ndio vimai vikatoka. Ndio amaza rasulu. Haleluya. Amen. Mungu aliniona. Imana yaramugonga. Ndio maana niko hapa. Ndio mafari. Tuniliambia Mungu. Bako yabwiye Imana. Kweli kanda wili roho moyo. Niba zakiriza umutima ube. Imugeukie mu dunia. Bakuhindukirira mu isi. Anione. Umbone. Akatuona mimi na mtoto. Kandi Imana yaramubonye we n'umwana we wazima. None ni bazima. Amen. Amen. Unapopata shida, ukihuye n'ingorane, usikazie ile shida sana macho. Ntuhange icyo kibazo amaso. Ukikazia macho sana, ukihanze amaso cyane, utasahau nguvu za Mungu anafuata. Usibagirwe imbaraga z'Imana. Hautajua makubwa ya Mungu. Na uzamenya ibikorwa by'Imana. Ile problem inapokupata, icyo kibazo kikupa, wewe geuzia ile problem mgongo. Icyo kibazo gitera umugongo. Angalia vitu vya Mungu alishafanya. Urebe ibyo Imana yakoze. Amena. Utaona macho yake. Uzabona maso pale itakuona. Na ikisha kuona, itasogeza ile shida. Asegeza cya kibazo. Amen. Amen. Mimi nakuwa na ushuhuda za siwezi kisha. Akira ubuhamya butajya burangira. Ndio maana sasa, niyo mpamvu kama unaona jaribu inakuwa mingi, nubona ikigeragezo kibaye, Shetani alishaona kama Shetani yabonye yuko macho ya Mungu inakuwa yule. Amaso y'Imana ari hejuru. Shetani atafanya hesa. Satani atavimbisha ile jaribu. Azabyimbisha cya kigeragezo. Kusudi akupoteze tumaini. Kugira ngo uguce ibyiringiro. Ukate tumaini kabisa. Uguce ibyiringiro. Na pale analeta shemasi wake. Kanya kazana umuti yako ni wewe. Wewe kwa mfumo fulani. Ngogenda kumupfumu. Nilikuwa hivi. Lakini nikakuwa hivi. Lakini wewe sio naenda kule. Kama uko mbegu ya Mungu, wewe utakomea kule. Na yongezea watoto kaunga. Ayo walikukolea bana kwa ataikula bure. Na ile tatizo inaendelea. Lakini hata kitu hata majaribu na vimba. Nubwo ibigeragezo byabyibuha, wewe ipatie tu mgongo. Wewe utera umugongo. Kumbuke Mungu alifanyia Musa nini? Wibuke iby'Imana yakoreye Mose. Amen. Iby'Imana yakoreye Abrahamu. Mungu alitosha Petro. Imana yakuye Petero. Ugereza. Nana ngijitoshaka. Ese ninde wari kuhari? Ile maulinzi ilikuwa. Uburinzi pale tu pale wanamufunga. Bamuboshe. Wengine biko pale. Wengine biko kumulango. Wengine angijitoshaka. Ese yari kwikura muri
gereza, lakini Mungu alimuona. ariko Imana yaramubonye. Salimuona Maze kumubona ilibidi malaika aende yabaye ngombwa ko malaika amufungule ile makamba na aende anawakanyanga wale askari, akagenda bakandagira, maana Mungu alimuona. kubera ko Imana yamubonye, Mungu akamsindikiza, Imana iramuherekeza, akamuvukisha Imana lupango. ikamutsa igipangu, Amena. Amen. Akamuvukisha, Imana akamwambia iramuherekeza, sasa endelea. ati noneho komeza. Amen. Amen. Mtu akipata jaribu Umuntu naho anasahau kazi ya Mungu anafanya. akibagirwa imirimo Imana igikora, Unaanza tangatanga huku na kule, ugatangira kujya hirya no na hino, yenye nisaidia watoto naipatia imbwa, ibyari gufasha abantu ukabihimbwa, lakini uko oblige tu kurudia kwa Yesu. ariko ni ngombwa ngo ugaruke kwa Yesu. Kumbe Aho ngaho tusijarejare, ntitujarajare, Mungu anatuona Imana iratubona katika mahitaji yetu mu byifuzo byacu byose yenye tuko nayo. dufite. Mungu anatuona. Amen. Tuliongea mambo mengi Twavuze ile, ibintu byinshi tuliongea juu ya Ayubu, twavuze kuri mateso ya Ayubu. ibibazo Sio bya kwamba Ayubu, Mungu alimchukia, Sio Imana sio kwamba yamwanze, Mungu alimsahau, Sio Imana sio kwamba Mungu akona vile kupitana, lakini ariko Yobu aligeuza, Yobu yarahindukiye, aligeuzia vile mgongo, yabiteye umugongo, akaambia Mungu, abwira Imana, nilitoka mtumbe wa mama yangu uchi navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, na nitarudia uchi. kandi nzasubirayo nta Wewe ndio kibazo. ulinipa watoto, Wewe wampaye abana, wewe ndio ulinipa mali, wewe wampaye ubutunzi, wewe ndio ulinipa sante ya wewe wampaye mzuri, ubuzima bwiza, na wewe ndio unapenda iwe niko hapo. kandi ni wowe ukunze ukundi. Na kamwongezea akasema jina lako libarikiwe. Yongeraho aravuga ngo izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Amen. Pamoja na shetani kumupiga vita, hamwe na Satani kumukubita intambara, lakini mwisho wake ilifika. ariko iherezo rye Kuko ryarageze. Samulozi anafatana na wewe Hari igihe sana, umurozi agukurikirana cyane, maana yake unapona hiki anachomeka hiki, wakina iki akagushiraho ikindi, wava muri unakuwa iki ukajya muri hiki, iki, unapata kazi wanakufukuza, wabona unaenda akazi kwa yeye anakutupia ingine mikosi, unaolewa anakutupia vile, unakuwa maji anakusumbua. akagutesha umutwe. Mungu anakuona, Imana irakubona, anaambia mlozi basi akabwira sasa umurozi ati noneho rekera, binaishia hapa, birangiriye, anatia mguu. agashyiraho Utakia tushangala, unaanza kusema hiki kinaendeka, utangiye gukora iki bikemera, unaruka unasikia asante kwa Mungu. ugasiremo ukasanga ubuzima bumeze neza, Mungu ni alikuona. ukubera ko Imana yakubonye. Amen. Tasoma neno fupi Reka dusome ijambo rigufi ndani ya kitabu ya Hesabu mu kubara 27 verset 27 18 hadi 19. 18 kugeza 19. Mose ati jyana Yosuwa mwene Nuni umuntu urimo umwuka amurambikeho ikiganza, umushyire imbere ya Eleyazari umutambyi w'iteraniro ryose, umwihanangirize mu maso yabo, kandi umuhe ku cyubahiro cyawe, kugira ngo iteraniro ry'Abisiraheli ryose rijye rimwumvira. Kandi ujye uhagarara imbere ya Eleyazari umutambyi, nawe ajye imbere yanjye amubarishirize kungura inama kwa Urimu.